kwanza so nataka nianze na siasa kidogo nataka nianze na siasa kidogo alafu nitaguza usanii kidogo pia okay sawa iko hivi tumeona Ruto mimi nilisema Ruto wewe nyamazeni tumeona Ruto jana alitafuta Raila Amolo Odinga ambaye tulikuwa tumejua ilikuwa inaenda ku happen si kitu ambayo imestua watu wazimio kwa Azimio tulikuwa tumejua serikali itatafuta Raila kwa sababu Raila himself is a government one of the government Bona so Ruto ameona enyewe Raila kama ni serikali kivyake na yeye ndio kuna Raila ndio kuna ndio kuna wananchi na Ruto in kwa sense kwa akili yake alijua hiyo kiti hakupata sasa amejua hii kitu aliwekwa tu hapo na wazungu akaona yenyewe mimi siwezi fanya kazi hapa bila Raila Amolo Odinga correct lazima ni seek permission ya Raila nione vile tutafanya kazi na yeye na yeye Sasa unaona sahihi, Gachagua sahihi anabweka bweka. Akienda kila mahali analialia, anapiga kelele kwa sababu amejua yeye anatetea kabila yake. Na akitaka kutetea kabila yake pia si mbaya, kabila yako lazima utetee. Unajua kuna njia vile unaweza tetea kabila yako. Na siti unatetea kabila yako ati unataka kuongea uchafu ama kutusi watu. Juu ya kabila moja ni kama serikali ni yako wewe peke yako. Tumejua Gachagua yeye mwenyewe ni one time MP ya Mathira na yeye Gachagua akipiga siasa yake anapiga siasa yake akijua anapiga siasa yeye anafikiria kwamba yeye bado ni MP ya Mathira na kitu kama yeye unaona sasa Gachagua sasa amelialia akienda kwa kanisa anatusi Raila akienda kila mahali anatusi Raila hata hajui kazi yake ni nini Bezo Ruto ni mtu ambaye amesoma ile kitu Ruto alifanya makosa ni Ruto aliibia Raila kura lakini kwa akili yake Ruto amejua vizuri hii kiti mimi ni mtu amesoma lazima nitumie akili yangu na hii akili yangu itanisaidia tu nikitafuta Raila Amolo Odinga ili tuokoe kwa meza tuongee vizuri na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga mimi kitu ambayo naweza ambia Ruto mkiketi naye kwa meza pamoja na wazungu wake ni kuwa lazima sava ipewe kipao cha mbele sava lazima ifunwe bila sava hakuna mali hiyo mazungumzo itafika namba 2 lazima chelera 4 lazima warudishwe kwa ofisi unanisikiza vizuri chelera 4 lazima warudishwe kwa ofisi hapo pia utaona hiyo sensa kuongea tutaona the reason why hiyo lazima IBC iundwe na IBC haitaundwa bila chelera 4 hiyo ni ya pili ya tatu maisha lazima irudi nyuma maisha lazima irudi haya sasa so tunaambia Ruto lazima upige Raila magoti confess muite baba ambie baba Raila Amolo Odinga nimejua nikiiba kura ndio maana nimekataa kufungua sava na hata kama ni lazima tufungue sava lazima hata nikuwe deputy yako nimalize na hii mambo ya Gachagua kwa sababu Gachagua amenifuta ame mwingine Ruto kwa deputy ya Raila tufungue sava kwa sababu hii Gachagua amenishika makende ana bila sasa 2027 na kabila yake na watu ambao